yako abuse kana tu ya kutumira nafasi umu presidenti atoere tumira ya tu yendua kuntu kuende Kenya kumetumira bubuwe kureta murimo ya corona ndene ya Meru nyoto kure na ndere baba weta ba unkumwa ba ndia mira achokete au unkumwa ni muntu kenda mureta ndere boroka watwa nika awatwe awatwa na ngari wa na sheria ngari una muntu ba weta ku ingilwa mwangari ya corona ikathira muntu ba kwendo tuthukiria ku is a warning kire ari antu beto abiasara ba mira muno muno bara ba na ngari tafadhalini uike mira wengwa choka wengwa najua ya kwamba Mheshimiwa tumeshikana na yeye na tumefanya kazi nyingi. Lakini kuna mambo ambayo yanasikitiza kusema ukweli. Especially hilo jambo amesema la magari ya miraa kuleta watu. Jana mimi mwenyewe nilikutana na gari ikiwa iko na driver na wanawake wawili. Hata nilijaribu kupigia wafanyabiashara wa miraa. Nikawauliza, haya magari yenu haswa ya kipeleka miraa yanafaa kuwa yanaenda na watu wangapi? Na hao watu ni jenda gani na gani? Kwa sababu tumegundua ya kwamba magari ya miraa ndio imekuwa sasa changamoto. Tumekubalia miraa na kwetu miraa ni kama any other farm produce. Lakini wale watu ambao wanasafirisha miraa, jana nimejaribu sana kufuata hilo jambo kwa sababu tunataka tujue gari la miraa likishatoka hapa linatoka na nani na nani, na likirudi hawa ndio watu ambao wanarudi na hilo gari ama ni wengine? Haya si mambo ya mzaha, haya ni mambo ambayo lazima tutilie mkazo, kwa sababu tuseme ukweli, gari limetoka kupeleka miraa Mandera, likirudi wale watu ambao walienda na hilo gari sio wale wanarudi. Kwa tujiulize, kusema ukweli, kukiwa na kisa kimoja hapa cha corona itakuwa namna gani kwetu sisi kama wenyeji? Tunafaa tujiulize. Haya si mambo ya serikali, ni mambo yetu sasa sisi kama wenyeji. Saa hii imetoka, si mambo ya mainchi za nje, ni mambo yetu ambayo tuko nayo kwa sasa. Tujiulize, kukiwa na kisa kimoja cha corona hapa kitaambukiza watu, mtu mmoja ataambukiza watu wangapi? Tuache kufikiria ya kwamba haya ni mambo ambayo yanasikika kwingineko, ni mambo ambayo yako Kenya na kuna potential ya sisi wenyewe kupatikana nayo. Na vile viongozi wengine wamesema, tutachunga hiyo biashara yetu vizuri. Sababu tusipochunga sisi wenyewe hiyo biashara, tena ikifungwa itakuwa shida tena kwa kiongozi yeyote kufungua. Kwa hivyo vile viongozi wameomba, kama umeenda Mandera, Wajia ama hata Nairobi, sababu ya hii sheria imewekwa, wewe usikuje na watu wengine. Kuja kama nakuwe na, ningeomba kama mtu kabura gari itoke hapa Nyambene iende Mandera ama Nairobi ama Mombasa, watu wawe na permit, wanapita kwa DCC, wanapewa barua ya kuonyesha ya kina nani wameenda na hiyo barua na hiyo gari na namba zake za kitambulisho, na kirundi apige ripoti tena kwa DCC ama kwa OCPD. Ndio sababu huu ugonjwa ni mbaya. Hapa Mandera iko kesi 6 tayari. Na wanaenda